Ya pour ma piamjin, espoir production, il aura les terres là, mais à qui ça sert, mais déjà plus qui ça. Madukani. Inawaletea ujanja mjini ni kazi. Sasa ipo madukani. Ujanja mjini ni kazi. Sasa ipo madukani. Ujanja mjini ni kazi. Sasa ipo madukani. Meza tunge kubwa. Sasa ipo madukani. Nikula chakula kuna akili wewe. Ingia mimi ninaogopa mamungu nafika. Ujanja mjini ni kazi. Sasa ipo madukani. Kama dai ndio nazia hivi. Siku 40 tunafika za mtoto. Sasa ipo madukani. Espoir production. Sasa ipo madukani. Maisha. Maisha ni kawaida tu. Ni kawaida tutaishi tu hivi. Unapenda aje sasa? Utafute kazi. Ukuwa na jitupa tupa tu saa vile vingine. Nikuwa? Ukuwa na jitupa tupa tu. Nyinyi wanawake mnapenda sana ulaji. Nikuwa na jitupa tupa. Nikijitupa na mshimu au mgari itakuwaje? Ajitupe mtananika. Basi wataenda jitupa tu sina aksida. Ukuwa na jitupa ni aksida. Wewe unasema nijitupe tupa. Maisha ni polepole tu. Ni kutafuta kazi njoo kujitupa tupa. Eh bwana. Kwa leo mnakuwa na 50% divisé par 2. Sawa? Na sio vile vile. Maisha kila mtu atafuti. Atakuwa ni mwenyewe. Atakuwa sawa sawa lakini ni mwanaume ndio anatafuta. Hata ukisoma Marko mstari wa 2 sura inafanana na gari ya maimba. Inaandika hivi. Inaandika je pale mimi na sawa. Inaandika hivi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni sawa tu lakini mwanaume ndio anatafuta kazi. Mwanaume Mchungu mnapiga kanyi peke, mnajua nyama kupakulia wanaume, mnafinya finya kwanza, msikie kimufupa tu mnapatia wanaume. Amonjaki sombe mchungu. Amkula kile mingi nyie. Tunaonjaka. Mnaonjaka sombe nyie taka. Yote tu tunaonjaka. Eh. Wewe tafute tu kazi atuwezi ishi tu maisha yako. Eh bwana kazi tapatikana. Usini oblige. Kazi ni polepole. Sawa, wewe tafute tu kazi. Eh. Wewe unacheza na maisha lakini bwana mke. Maana kazi ni tu kukaanga, kukula, kunyamba, koga tu unamaliza. Ndio, ndio kazi yetu. Alafu mimi sasa usumbufu tu mwingine. Eh, wende natafuta tu vyenye tutakula na vyenye tutavala na maisha tu iko bien. Muliumbika kabisa. Ndio. Tena unaweza kuitika quick. Bo, mimi nafika hapa chini kwa mwenzetu fulani kwanza hapa hivi. Bo, ananitafuta. Ndio. Lakini kama kuna chakula, chakula kidogo bora tu nitoke. Kuja saa ingi. Yeah. Kuko chakula. Basi leta. Nani kwa leti. Bana muke. Ndo mana grand frère Samson anaeleka ukweli. Ndugu yangu nakwacha duniani. Angalisho na bana muke. Walipatisha ya siku fulani hivi. Na nikuwe ule fie wabanabimba ka ule delila. Walipatisha kahaya. Kumtafuta tu ku. Songi songi tu. Fuyo tu wa mtafuta yeko tu. Apata sekre fulani. Bana muke. Habe ni kwa tu bakto ya mali. Kio napenda kula sawa vile tu. Baba beli karibu kwa chakula. Sawa. Yaani
ombaki Mungu. Sio mbaki? Mungu. Mungu ni nani yangu? Si Mungu ndio anatupatia chakula yote tuko tunakula. Hizi siku Mungu ndio anatupatia chakula yote. Ona, hizi siku Mungu yuko hapa leo mbembe na mfulu. Mungu. Kumpa gani? Wewe koroboi. Sawa. Sasa. Naona maliza. Ndiyo. Bo. Uende kwa papa Safari. Mwambie hivi. Apatie zile makuta zote zile. Anipatie zile makuta. Na ukapite pale mbele unuzie mainite. Ndiyo. Una transfere tu. Sawa. Sawa. Ndiyo. Usika. Sawa. Okay. Naongali hako. Sani shani. Siwezi kubali tukue tunapunjiwa, bakwe mea nisi. Sita nawa tena mikono, kolera inioni. Hapa sasa, usikia bari. Hapa kolera inioni. Juu, hii chakula nikiacha, ataipiga foi yote na imaliza. Efadhali hasa, nimuonishe kama Mungi matupunjaka siku mingi, tatuse maki tu. Chao bibi yangu mingi. Mboga zikuwe mchungu, anazikulaka ye peki. Anaanza kuonja. Halie mea sionje, wewe uonje, wewe mwanamke tu mtupu. Nani ya kushauria vile? Masomo gani? Hata lume kushingo sitakuacha. Koromeo lume tajijua. Mwanamke. Nasikia habari leo. Nilifone kupinira uti vua. Mwanamke. Haba kwa kibatu. Habiko banadamu ni banamai. Utaingia mwaveni na wewe leo, mwaveni ya tunu. Natupiaka kwazi. Hapa nukandamiza. Nakandamiza hadi wasoda kwa mtumbu wasikie bala. Hapa mina shiba. Hii chakula siachi hapa. Juni kiachi hapa. Yutakuwa bala. Nikitia kwenye mafiga. Mafiga ndio palitini yake. Mwani zichi keko. Msukua mnatupunja. Kwana kumbuka ta Biblia inaandika. Kwa nini upunjaye aemeyaye? Hapa. Hizi orange hizi. Na wewe tie usheshe hapa. Naja hapa tusikia mchoko bila kukimbia. Wewe nifichike chini ya mti. Na mke siku mingi mnatutesa. Hapa leo mnapata mubabe.
Mambizi mtavumilia jasho. Hapa mnapata mbabe. Alafu sasa hii maiti ya hii mboga na wewe bakie mtupu hivi tu. Angalia jicho yake. Unaniona wewe? Uko ona. Wewe nda uko aka munda kula. Eh, fanya few one, fanya few. Afasa sasa mtoke hapa, niondoke zangu asije hapa. Njua kija hapa ni noma. Akija ni noma. Hapa sasa, sasa niingie sasa kwenye kazi ya kutafuta hela nazo sasa. Nikandamize hela mpaka hapa nihakikishe kama mimi ni mtoto wa mjini. Hamna shamba. Siwezi kubali wengine wengine wakuwa wanapona sisi na gandamizwa tu. Hamna. Article 15 nakataa. Hapa nakandamiza mpaka Mwenyezi Mungu anasikia habari. Anasikia machozi ya watu na kulalamika juu. Apa? Hakuna. Sado wairi. Mina ondoka. Mama kija mwambia hivi. Baba amefika hapa chini kwa mzee. Kwa mzee safari. Unasikia? Yote na vitika, yote na ufo, kama na kula na mkazi. Kama ni nani? Ona yuko angala takia miuliza. Ha, kama ni nini? Abiale? Kwa mama. Kwa mama. Kwa mama. Kwa mama. Kwa mama. Kwa mama. Ni nani sasa mwalikula? Mbona babako ngale takia yuliza? Kama nipanya, misi mjua. Kama nipanya njui kukula, mamisi alusa nipanya. Ni ajabu hii marai. Na orange, basi panya taeza kula orange. Maki pusi wazi, kasi upanya ni pusi. Na shanga kwe. Wapi? Eh. Hey. Hey, hapa hivi. Sawa, mimi nashukuru. Sawa, sawa. Sasa mimi napata habari kama huko kwenye kuna député atapoze tuye tuye. Ni kweli? Bo, mimi ni wasikia tu biko nazungumza mitaa yote lakini mimi ni alafu kuna tuye, kuna tuye na mana. Mimi kabisa hakuna mwana atanikoroga kwa maana kabisa. Kama atapoze bwana, anatoka safi. Hata bibi yangu nimeshakwambia kama atakukokota maana. Yaani mevo divorce. Yaani aogote maana utuye tu. Hapana utuye maana tu maana. Kama vote hapo ana ale. Ni divorce kabisa anaenda kupanana kwa. Eh bwana, haona sheria sawa vile Musa bwana. Sasa mimi nilikuwa Burundi. Mimi ticket kanishia. Bo. Kizuri nikaona maana kanibatia tiketi nikarejea huko nyumbani. Okay, mimi bila kukaa hapa. Mimi nakuja. Najua kama unachuza mpunga tu. Sasa echantioni. Mimi na CP Kamti Rukaramu Bwenge Kaduru Kaondesi zote ziko. Echantio kwanza. Mambo kama haya mimi sitaki kabisa kipindi mke wangu amesha kunikoroga. Kabisa mimi naomba aogote maana. Maana ni depite kabisa. Atatutetea kizetu. Eh bwana. Ndio maana mimi kabisa mambo ya kununua mambo ya uchaguzi mkubwa kwenye tumbo kwanza. Kweli tu yemana wanajulikana wataogotwa lakini sasa baba sasa kazi ni hizi. Kama utaki napiga out. Ishatwe hiyo. Wewe unaonaje sasa?
Alafu ndio natatua bei gani? Hapa. Mimi na saki 10. Oh, mimi sipendi vya kupanda kuteremuka, juu sipendi kukawa. Kila saki dolari 40. Kwa kila saki. Eh, bana uzaka 70. Mimi nakuhurumia mimi. Nataka tik take tu nichomoke ningie mafere zangu. Kila saki 40 tu. Ni saki 10. Natakiwa pesa mapi? Eh? Sasa hivi natakiwa pesa mapi? Vile utauza grow, tafuta dola 800 tu. Tu, mimi sikau hapa. Zingine nakuhurumia. Sasa mambo ni hayo. Mimi nitachukua mchele wa dada 500. Bwana, kweli unapunguza ukweli. Dola 500 ni hela, lakini sasa rafiki yangu, hii mchele hapa hivi. Unaweka kwenye mashini na saga, unatia kwenye chungu, inanyamba mafuta yenyewe, maji yenyewe, pale pale kuongeza tena mkamusi na pakua ndani. Yenyewe na mwanga kila kitu. Sijui kama unanisikia. Eh bwana, sijui kama. Kama utauza dola 750 tu. Mimi nakupunguza amna. Dola 500. Yenyewe na nyamba maji. Sikia nikwambie. Mchele wenyewe kwenye chungu inanyamba maji. Kama unakupa. Inanyamba mafuta, inanyamba tomati, inanyamba mkamusi yenyewe. Ikipenda na kunyambia tena vijiko. Sasa mimi sijawahi kuona hivyo vitu. Ndio maana kwambia sasa hivi hakuna kupungua zaidi. Mimi niko na dola 500. Bwana mimi nipatie hela haya mimi naondoka zangu. Mimi napatia mwingine basi hapa juu. Haisumbui. Eh sawa mimi naenda. Njoo kwanza. Hakuna tena cha njoo. Kama nakubali hela 750. Mimi nitakupatia, mimi nitakupa. Tena mchele baba. Hapa unapiga tu ponje moja tu. Chungu inajaa. Haisumbui. Aka moja. Haisumbui. Aka tu aka. Aka chungu inajaa. Hela ni. Eh bwana zina rangi nzuri. Hakuna cha kuhesabu. Kama kawaida. Sasa, mpunga nyewe sasa. Kama utakubali tuondoke wote au mimi nakuja muda huu au nipatie mtu. Sawa tu. Mimi niko busy sana, utaileta tu. Sai sai maana. Ah, stoki hapa hivi. Bwana sumbuu. Mwangu ni humu. Mwako. Eh. Napiga sio mimi nakuja nao. Kwa hiyo alafu mimi stoki hapa. Mimi nakubali, nakutunga basi. Eh, amna tatizo rafiki yangu. Au nipite hapa ndo uone. Hauna shaka. Eh, niko pembeni yako tu hapa. Amna tatizo. Nilokesha huko ndani tu. Sawa. Okay. Mimi nakuja. Eshantio chukua eshantio kwanza wepe kwa ngalie sasa. Au leta biote tunu. Nisipunguze bilo. Sawa mina kuja. Abeli! Leta papa? Jo. Kapani. Sasa wewe unasoma? Ndio papa niko asoma. Mbona nimepata habari kama mlikuwa mnakimbia kwenye barabara wewe na wenzio na mwalimu wenu? Ndio gymnastics ndio tunafaa. Gymnastics gani hiyo sasa? Gymnastics tu. Yeye sport ndio tunafaa. Jifunza mbio. Siku utaibaka hasa na matakubani. Siku utaibaka. Atujifunze jua kuiba. Muize na chaka kama sasa unajua kivyo. Mie vile sitaki. Tena nishapata bana seme banaomba makuta ya mwezi. Umwambie hivi. Za mwezi baba halipi. Atalipa tu za jua na za nyota. Za jua tu ndio utalipa. Eh, za mwezi sitalipa. Atulipe za jua, atulipa ndio za mwezi. Mwezi hayawaka. Atulipa ndio za mwezi, atulipe za jua papa. Maki ujue mwezi. Maki hiyo siku 31 na 30 ndio wanasema franga za mwezi. Ona. Bike inauziwa second fra. Lakini naandika maneno. Inaandika makuta kuuza hii jumba letu hii. Ndio. Unajua hivyo? Najua papa. Na wenye bitakuja huko mtayashika hivi saa Biblia. Eh. Ndio hivyo naongea. Mimi naondoka kwanza hivi. Nina kutisha hiyo baba. Hamna. Tutaishika saa Biblia. Kazi yako na mama yako ni ulaji tu na kunyamba na kuoga basi. Ndio. Sawa. Mtasema mnaki. Wenye bitakuja na baba naki. Baba hivi unaenda wapi? Eh. Tena sasa niangalie kama nihakikishe kama hapa mjini hapa ni warufu mtupu. Wanijue kama mimi ni nani, jadu au nani? Ah. Niingie home sasa nibadilishe mavazi tu na panga plan. Itaweza tu. Hasa hapa plan gani ndapanga hapa? Afadhali nitafute mwenye ndaibia hapa. Ah, nitafutwa pharmacy kwanza naye. Nimuibie kwanza. Juu anajifanya ujanja kila wakati wa pharmacy ndio amuibia.
hiyo plani ya farmasi hiyo nitampanga bwana hapa na dili sawa inatosha. Naingia kubadilisha vazi tu wale nduki. Mimi nakuja hapa kama unanijua. Mimi ni mwenyeji wa. Nasikia sema hiki kifari ndio farmasi kubwa Kongo nzima najua. Na kweli sitoshi. Hapa mimi na madawa. Nitaingiza madawa. Sasa zingali hapa kwenye phone area hapa wanazifungia sema mpaka nilipe hela stoke. Mimi niko na kartuma 15. 15? Eh. Sawa. Muko madawa za kafinole, kafu ndondo, mbo muko na anti cholera. Dote? Uko na parastamole. Parastamole ziko, para mama ziko, para afa ziko. Istoshe. Tandanunua. Sasa. Nani kato moja tanua utaisho? Zote tutalipatia dola 2000 tu. Zote? Sasa, naona zote ni nyingi. Sio nyingi, kwa sababu hata mlongo, hata tunasema mapa hivi. Ni nyingi, tutakupatia 1000 hiyo. 1000. Yaani ndade dedwanye tu binafika hapa tunamaliza na bei. Hamna tatizo. Lakini leo leo nisione. Hapana leo leo sai au kama unabishi tupige goti mimi na wewe pale angalie. Unarudia tena. Mimi nakuamini. Wewe ni mtoto wa mtu. Mimi sema kiongo. Asante. Kama nasema uongo nusa roho yangu sikii. Situnga mimi nakujua kwa. Moja. Tena una bahati. Na bahati. Hizi hela mimi nakupa. Bwana na mimi nitahesabu. Hela zina uaminifu. Hata baba akupatia zote utahesabu tu. Hizi hela nakupa. Yaani nakuaminia. Nakuaminia ndugu yangu. Hiki kitifare hii inajulikana. Mtu mwenyewe. Inajulikana hiki kitifare. Ndio. Kwa haraka. Hizo ni size. Hata simama hapa tu. Gari takuja na madawa inanyamba tu hapa. Madawa pa. Sawa. Kunyamba kabisa. Okay. Sisi kwa tu makute kifungana hivi, manake zinaenea, sita hesabu ndani. Okay. Basi, mimi nakuja. Mimi nakuamini. Upendo shimema hapa nje tu basi. Ziko hapa. Mimi nakuonea. Mimi nakuamini ndugu yangu. Sawa. Mimi najua kama wewe. Ah, sio sema uongo. Safi. Asante. Haraka sana. Sawa. Asante. Mabe. Karibu. Salamu. Kulikuwa? Mimi nilikuwa tu. Haukuniona. Bora. Bora. Hakuna. Hakuna. Kona. Mata hizi makuta. Lije kuku mzima. Pasuwe pasuwa sema pana, kama hata wali pigia ndani mtumbu ya kuku. Najua kama isi tamaliza hivyo yote. Ona semaka seme makuta, ndo hizo mara hivyo. Unakosa za makala. Nyiba na mke mkiona makuta mkosa haba soda, za migulu, za kiuno, za nini, kama hata. Sawa. Ona semaka seme uru jitupa tu. Sinisha jitupa mara hivyo, makuta hizo. Njo mzuri. Ndo? Njo mzuri. Sema njo mzuri. Sasa, lakini, nyiba na mke mnapenda kula kula tu. Hizo hela hizo ipo siku moja fulani tu hivi. Aha. Kwa kazi yangu ni kula tu. Kwa ingine kazi. Wewe kama soda kila wakati tu za miguu, za kichwa, za nini, lakini hizi sasa hizi. Lakini unajua kama mtoto wa nyoka na ni nyoka. Tena itakuwa nyoka mara itakuwa joka, joka wa maneno. Ehe. Mtoto gani? Ah, amna cha kufanya, lakini nenda tu fanya shughuli zako. Sawa, mimi naenda sokoni. Hivi makuta zinapungua. Bila samaki wanafungua moyo. Bana mitaka kazi yako anaifanya kwa moyo. Bila vinene hivi. Sawa. Eh.
hapa sasa. Sasa nipange plani fulani. Watu washanizoea sana mjini hapa. Wanizoea. Na ni kweli isitoshe. Hivi bibi yangu ana marafiki wengi zaidi. Fadhali sasa nifanye sherehe, nitapanga plani ya sherehe hapa. Niwapange kama mke wangu anazaa. Yeye mke wangu kule nyumbani hana noma. Nitamwambia kama nitapanga plani ya kueneza mwaka juu ya mtoto kuzaliwa. Hapa sasa wenyewe wataingia kwenye sherehe na wakata kauli kabisa, kitambi na parua ngozi, ngozi na parua vile. Mtafute hela tu. Juu hela zinanisumbua. Na tatizo mke wangu amesema sema nitupe tupe. Hapa sasa ndio atania kama mimi ni mwanaume. Na wenyewe wa kuingia ndani kwenye sherehe. Mtawaparua sawa vile samaki na watatambua kama hapa kabisa huyu jamani mwanaume. Tena ana hesabu nzuri. Siwezi kubali wengine wapone mimi nigandamizwe. Sasa plan itakamilika hapa. Watakubali kama mimi na wakata ulimi hapa hivi. Mimi mwanaume na wazo timamu. Wanacheza na mtu wa mjini. Hapa hakuna cha utoto cha ukubwa. Natosha hii. Kama Yesu hapa. Samaki mbili tu kwenye maji. Bonge la maji. Tazari sasa hapa. Kila kitu mina maliza. Sasa hapa, dili nakamilike na iva. Sasa, dogo. Mweza. Njo. Sasa dili ni. Waliko kija umdani. Sawa. Chakula hamna. We mwenye unajua hivyo. Sawa. Dogo hapa nikishabikia watu waseme mmekuja kwa wingi kitu fulani hapa hivi. Mimi nikitoa nduki hapa. Ujitahidi utafute ajili ya kutoka. Ukibaki hapa unamalizwa. Mimi napiga speed tu na wewe unanifuata kwa nyuma. Ndio ndio. Sawa. Lakini tutakabu. Eh? Tutakabu. Nini tena? Franka. Ziko wapi? Atalenta. Nani? Eh bwana, chakuleta makuta wewe ngali mtoto mdogo. Ujua makuta najua marundi tu. Marundi sio makuta. Sawa. Hapa wanakuja taratibu. Nenda kwa mlango, ingiza moja moja. Ndio. Muoneshe mali ya kukaa moja moja. Sawa. Karibuni kabisa. Basi zile. Jambo. Asante, asante. Sasa nashukuru kuitika wito wangu na kuja kwenu. Asante. Tunashukuru sana. Sasa na mimi pia. Mbo. Kama nawaitisha mmoja hapa kwenye sherehe, mimi na furaha kweli kweli. Mimi na furaha, mke wangu amejifungua. Wabibi na wana jambo. Jambo. Upo. Tupo. Safi. Hakuna shida. Tupo. Kama nilivyoongea mbele hapa, mke wangu amejifungua mtoto. Ah. Bo. Kama nimefaa sherehe hapa,
mimi na furaha kweli kweli kujifungua kwa mke wangu. Na hiyo sherehe inatakiwa muwepo. Kama udogo wangu mtaona, kama ni wingi hapa hapa. Sawa. Mke wako yuko wapi aliyeza? Mke wangu bado angana anajiandaa kule, iko nakuja huko na. Anajipodoa podoa kama mnajua nyinyi wake jinsi mnajipodoaka. Ndio. Ndio hivi. Tazama pasa yao. Mambo bado. Mama kawa. Mtoto mwenyewe yuko wapi? Mtoto mwenyewe bado angana na mama kule. Naye atakuja hapa. Sawa. Mtoto gani? Mtoto mwenyewe. Hata na mimi na sawa. Mtaka nipande pale hapa nyumbani niulizie mtoto. Wewe ni mwanaume mwanamke? Nitamulizia mwenyewe na mimi. Na mimi napitiwa hivi na sawa. Lakini amezaa. Bila kukawa mimi najua kama makazi zingali bila mtu na shughuli yake. Basi mtatoa zawadi bila kuona mtoto. Mtatoa zawadi kwa sababu mtoto mwenyewe amenituma. Zawadi pake patikane. Bo na mtoto. Hamtoki ndani bila kumuona. Zawadi natolewa. Bo napiga spidi kuleta mtoto na mama wanakuja huko ndani mnawaona mnasabai tena hivi. Yaani umetualika bila kumwandaa kujaa. Bado angali nyuma. Alikuwa anaoga kujipaka wanja kitu fulani fulani tu. Lakini anakuja. Tunatoa zawadi tu tunaketi kidogo tu. Mama naye anakuja na mtoto. Ndio asanti rafiki yangu. Nisikia gizi mke wako amejifungua. Sasa na mimi ningependa nimuone yule mtoto kwa sababu niko na kado kubwa pamoja na familia yangu. Pongeze. Sasa rafiki yangu. Kweli uko sahihi hapo kwa kuongea. Najua kama shida yako muone mke mtoto sivyo? Mtoto bado anakuja. Tunatoa zawadi rafiki yangu. Kama aliposema mbele zawadi natoka, alafu mimi napanda nyumba home na kuchukua mtoto anakuja hapa na mama. Mama alivyosema mke wangu ni kweli. Tuna zawadi kubwa tumemwandalia mtoto. Haya, nashukuru zaidi. Kama ipo, tunaanza kutoa zawadi. Kwa niaba ya familia yangu, na mimi natolea mtoto basi. Asante, nashukuru, nashukuru, nashukuru. Natoa chumba, nashukuru zaidi. Karibu, karibu. Asante sana. Hii ndo zawadi ya kwangu hii. Nashukuru, nashukuru. Na mimi zawadi yangu. Nashukuru. Nina furaha nyingi sana kwa kuzaa mtoto wanakweli. Tukana mimi nashukuru rafiki yangu. Anajifungua kabisa. Tena mtoto ni mzuri. Asante mama, nashukuru. Na wewe pia ubarikiwe. Okay, nashukuru. Ndio mama. Karibu dada. Nashukuru, nashukuru. Nitamwambia. Bwana mzee. Baba. Papa Maurice karibu. Nashukuru. Jambo mtamu. Jambo bwana mzee. Na mimi ndo kutoka South Africa. Nipenda kuitikia tu na kupatia nguo. Karibu karibu. Safi. Yule zawadi ulikupa baba. Mimi nashukuru shanga. Sawa, barikiwa. Asante sana. Huyu mtoto anaanza kusoma. Anaonekana ana akili. Mimi nashukuru kwa ndugu wapendwa. Na hivi sasa naona kama tatizo mke aje na mtoto hapa sivyo? Asante asante. Sasa hapa kwa kuleta mke na mtoto, afadhali sasa hapa kunapita mmoja mmoja, anaogesha mikono, anaketi. Oga mikono, anaketi. Jua ulaji hapa. Kama ni mdogo mtaona kisiki.
wabibi na wabwana, kama mlivyoongea mbele, kama niwaoneshe mke na mtoto sivyo. Mimi nashukuru kwa zawadi zenu. Basi mimi natoka hapa naingia hapa kuchukua mke aje sasa. Amenipigia simu kama shamaliza. Bo. Hapa sasa kuna pita mmoja mmoja hapa. Anaangalia chakula, anajua kama tuliandaa hivi. Unajua kama sumu na tawala mwingine. Sawa? Hii kizungu hii sumu na tawala ndani. Kumbe kuna pita mmoja mmoja na pakua mwenyewe kile yake. Yeye atamaliza. Na pakua chakula, yeye atamaliza. Kama utamaliza chungu nzima, haya dumkia ndani kwenye chungu. Unakandamiza. Sawa. Hapa unapakua sahani unakula mmoja mmoja. Sawa? Mimi nakuja muda. Sasa ndio. Hapa kazi ni moja. Nasikia? Kazi ni moja. Kama nilivyokuambia mbele. Hapa sasa, hapo kile mara rafiki yangu hapa. Utameza mswagi mzima. Utabeba kunia na misumari hapa. Hapa mimi natoka nduki hapa hivi na wewe sasa hapa hivi unawadanganya kama unaingia hapa kama hata soda unakuja nazo sawa na wewe unapiga speed hapa naambia mmoja mmoja pita na pakwacha kula mwenyewe unapiga nduki hapo kilema hapa baba utapata bonge la ma boxi sasa wangu mimi nakuja na mke sawa sawa nashukuru Hakika kupondea mjinga si zabi. Samehe kidogo. Nitatoka kwanza nje niende kuchukua soda. Mtaanza kutana mko na disafu. Haya, hamna shida. Kuenda kijana hata ikurudi. Mimi nakwenda nichukulie chakula, tukule taratibu. Tukukuja na soda, tutatumia. Iyo ni kweli. Sawa sawa kabisa. Unaona juu umeona. Mbona basi tuende sisi. Tumeomba kazi iko mingi. Hata na mimi ningali na shughuli zangu za kufanya. Basi tuende. Tuende basi. Pita, oh, jadu, jadu, jadu. Sasa hapa, hapa ni noma sasa. Sasa hapa tena, mke wangu hasa hata ishi hapa. Bado angali na mimba. Fazali hapa ni mtoa hapa sasa ni mtimuwe.
naenda kama mlongo au sehemu fulani. Njoo hapa najulikana zaidi kama mimi ni mkorofi. Hela tena sasa. Mambo ya hela sasa mjini kabisa. Hapa lazima niwahakikishe kama mimi ni nani, jadu au nani. Hapa tena panga nyingine plani moja sasa. Hivi hela zinapungua hivi. Afadhali sasa wapi tena? Niingie mwingine mta fulani. Wote washanijua. Jadu anatafutwa. Niingie sasa mwai nyingine kona fulani hapa hivi. Hapa na kaza kabisa hapa. Nikandamiza sasa. Nyingine plani sasa fulani. Sitakosa plani. Mbo. Nitapita kuuza hao. Pampumzi hapa hivi. Hapa sasa lazima nikamilishe plani. Lazima hii mtana wanijue kama mimi kweli ni mwenyeji au la. Hapa nitakandamiza hapa. Nitakandamiza Mario. Base mbili za kujaa machozi mtupu. Hii pam pamzi tafanya dili. Bwana ujai na wewe. Pamzi wao ujai utanimaliza pumzi kwenye tumbo wewe. Jambi hiyo. Unasikia? Wewe nakuuliza. Ja. Bwana, wewe unasubiri nini? Harikisha vitu viingie kwenye mfuko. Bwana. Wewe jaribu nini? Mimi nakuwa sawa kempa. Bwana utanipatisha haya bwana, ingiza msosi hapa bwana ingia. Niambie mpiadu. Kama napenda nikwambie, nichangiza mchango.
nalia chango. Nalia chango. Takwambia chango. Reulete nitakwambia wewe. Hapa chukua. Bado zikari ndogo wewe. Ongeza. Hamna mnaba mnimia. Bado. Bado. Basi niambie Pedro. Geukia huku tuangalie kisuta hesabu wewe. Pedro hapa na msi. Geukia huku. Hii hapa naongeza. Basi niambie nani kafa. Kuna baki za hii jicho. Ah. Na maana huku niambia mpaka za jicho. Safi. Safi hamna noma. Hamna noma. Niambili hapa. Ewa kuna baki za kunyamazisha mtu. Ongeza wewe. Dada usi niambie nani kafa bana. Mimi bwana kwa sababu geukia huku. Uye feni. Geukia mwenye feni hesabu sasa. Basi hii hapa. Kuna kosa za hii hapa. Hamna tena, hamna tena nyingine. Dada wewe naomba niambie hapa na uchungu kweli. Bwana mimi dada na uchungu napitiliza. Unizidi mimi na uchungu kuzidi ndio. Unizidi. Niambie, niambie nani kafa. Mimi nakwambia hivi, mimi na uchungu kuzidi ndio. Basi hebu cheki, ngoja. Dada usiku nabaki wazi. Sina nyingine pesa. Bado utafuta. Hamna nyingine, hamna nyingine. Mwa hii nyingine afeni. Hamna, hamna loloti. Tuone nchungulie. Hamna, chungulia basi. Bwana! Hebu cheki, hamna loloti. Niambie basi. Nikwambie. Niambie. Kesha majirani hapa. Hamna cha jirani. Wewe unaona jirani wapi hapa? Ingia mwa hii nyumba huko nyuma. Hamna, hamna mpendo niambie bana au usipende muda nani kafa. Kama unapenda nikwambie, ni mtu wa muhimu angekuwa baba au mama au bata au mbuzi basi. Aliyefariki bwana, kama unapenda nikwambie. Afadhali tuandikiane kama utazileta mchango. Sasa tuandikiane, tuandikiane. Nakubali mimi. Mimi nakubali. Uandike kama utazileta nakwambia. Safi, wewe tulia sasa basi acha kelele. Wewe unalialia tu hivi bwana. Mimi tazama sasa mimi na ndimi mude. Nakubali. Nibaki mdeni ya mchango. Nitalia mrerati. Ya bwana. Kiadu. Miatano, miatano. Tia zingine za kuandika utazileta. Miambili. Miambili. Bado za biki. Mia, naongeza mia ya kalamu hiyo. Kuna baki za wino. Bana pia safi safi 50 naongeza 50 50 50 zina baki za karatasi sawa naongeza senti 10 nukta 10 mtupu ongeza za kurudisha karatasi wewe unaona eba ananiambia sasa kwa karatasi wetu safi kuisha kuisha pia tu niambie afu tena mimi nitalia pia tu niambie hapana nina redio ile kulia bwana kuna bakiaza kutia saa hii safi naongeza hapa ongeza zingine za saa hii naongeza 100 safi 100 unabakiaza pointi nukta za nukta hizo hizo nilikuwa nasahau safi 100 tena. Sasa kutia karatasi hapa na safi hapa na chukua basi wewe uniambie bwana. Ndio za mwisho. Niambie, niambie. Nimeshaongeza huko kuona. Ndio hii hapa, ndio hii hapa. Hapo poki. Safi, niambie nani kafa. Bwana, kama unasikia mimi ni redwire kwa kulia. Niambie mpiaji nani kafa. Bwana, unaona na uchungu. Mimi na uchungu kuzidi ndio mchungu. Safi, niambie. Sasa bwana mbele akwambia afadhali nitie hii mazingira sasa kwenye mfuko mazingira homu hii. Hii nashika kila kitu kwenye anga. Sasa bwana kama nataka nikwambie kweli aliyefariki ni mtu mkubwa anazidi bata Valeri. Kwa sababu mama mama angekuwa basi huyo anaongea afadhali. Sasa kwa kukwambia piga empa na rieri. Safi. Enkaragoshi. Safi. Enkare ancora. Safi, hapo kusha. Asiefu. Kwa kuambia sasa. Yaani unaniambia mimi ni sita. Nikwambia na adabu. Unajua kukaa mkiingereza? Sita Daudi. Safi, mimi na sit down. Sita Daudi. Sasa na mimi nafanya hivi.
Wewe unakaa hapo. Lakini Fred, wewe unapoteza muda kwa kuniambia mpaka ufanye hivi. Mimi sipotezi muda kwa sababu ningeogota mwenyewe. Sasa mimi nashika pambi na mimi hapa hivi na sababu nakwambia hivyo. Safi. Alifarika ni cha msingi niambie. Eh, bwana kula cha msingi na cha matafari hilo hilo ni moja tu. Sasa aliyefariki rafiki yangu. Mimi naona kama nimepigwa na maisha. Sasa rafiki yangu hapa tatizo ni moja. Aliyefariki ni mtu wa lazima. Mimi nikachukua 50 zangu. Sababu nipiga chapo kwenye mfuko ilikuwa 50 mtupu. Sasa nikafikiria sasa leo ndakulaje wengine wanawindika kwenye mji. Mimi sina kitu. Sasa rafiki yangu nikapiga hesabu. Hizo hesabu zikanifikisha baa kungazi ya juu. Sasa mimi nikaona hivi. Nikaenda hapa chini kwenye duka ndogo. Nikauza pampumzi. Pampumzi ile kubwa. Sasa habari za pampumzi. Sasa mimi unaona kama niliuza pampumzi ile kubwa. Eh? Habari za pampumzi zinatokea wapi? Nitakuonesha wewe subiri tu. Wewe unaona mwili ya maremu. Maremu mwenyewe ni huyu. Sasa au sasa nilipuliza jamaa akapoteza uhai na mimi nikaanza kulia. Sasa pampumzi wangu ameondoa uhai bwana na ndio wewe mwenyewe. What? Kama ni wote na mimi na what? Eh? Kama wewe ni wote na mimi ni bata. Wewe mjinga. Ongea wote na mimi bata. Ndio hivyo bwana. Pesa yangu naomba ni unipe. Hamna cha pesa mimi nimeomba mtu bwana. Wewe wapi? Kwa piadi.
Mzee Piadu? Piadu, mimi niko na kufika sana kwake. Ah. Shida gani? Ile, si unajua kama si unajua wewe mwenyewe shida jinsi alitibia. Hapo, nao ana deni lako? Ndio. Ndio tumshughulikie sasa hivi. Tumshughulikie sasa hivi. Ndio, ndio. Kwake unapafahamu. Mimi nitapajua sasa hivi. Okay, tuende. Pumzika kwanza, pumzika kwanza. Piadu, sikia kwanza, tulia kwanza. Piadu na sisi tunamshughulikia. Tuko na mtafuta, kwa saizi tunamtafuta. Yaani Piadu, sisi anatuibia bwana. Basi, twende. Na wewe? Na mimi ameniibia. Haya, twende, twende basi, twende. Ni huko. Mzee, wewe unafanana mkorofi wewe kabisa. Kwanza wewe mtoto mdogo ungali mchanga wewe. Mimi nani? Jua linaweza kuchomokea. Wewe mwanamke kama mtaji. Mama hata kuipa. Yaani wewe unataka nikufumue. Unataka nikufumue. Mimi nikoneshe. Mzee acha kutoka. Mimi naikaa. Mimi naikaa. Sasa muongee basi. Kama mwanamke mtoto mdogo. Hapa wenu. Mzee basi. Mimi nakuingia mwetu analipa. Hivi faktika natafuta wengine. Na mimi naikaa. Oh, mimi nitakukandamiza wewe. Wewe ni acha mtoto. Una adabu. Niacha mtoto ni nini? Acha basi. Thanks safi yo. Ona nichua, ona jua kwanza hiki kiatu. Wewe kwanza ona ikala. Ona ikala. Hapa utalipa $10. Mtoto kweli ndio kawaida kupeleka watoto shuleni. Ndio kawaida. Kwanza unafunza mama unafunza. Unatudai kulipa €100. Mimi si nani. Utalipa €100 leo uko nalipa €100. Toka. Mimi ni mtoto. Nitanyanyua miguu. Nitakufumua. Unashimama tena. Sasa kama unanyanyua, mimi nataka hivi. Mimi nabaki hivi. Sasa unasema tunyanyue miguu. Ina maana ni mkalia mimi ninyanyue miguu. Mimi nabaki hivi. Hapa mtakuta ukasema atakwenda. Jadu ametibia. Mimi nabaki hivi. Sasa mtoto wako analeta shughuli nyingine. Hebu kitia mguu chini anatia $5. $5. Mzee, mikuu ifiki chini. Na mimi nikaa hivi. Jadu mpaka tumuone. Eh bana mbona mimi nachoka mtoto mwenyewe kwa ni mjanja. Dogo mimi natoka hivi. Eh bana kila watu tutakutapana. Sisi amna sisi wameshatuambia Piadu ameingia huko. Basi yote sasa tumtafuta. Kuingia. Basi tutamtafuta sisi wenyewe. Umo tunakosa Piadu. Baba safiri. Umo tunakosa Piadu. Kalele mogo kwa mwingine. Umo tunakosa Piadu tunatafuta kile tunabeba. Mogo kwa mndani. Mogo. Ah. Mtu ni nini? Nyanyua huo mogo tunapeleka. Auna katize mwoba itoki huu. Apo tuko shwa na baki ya itoki huu. Basi tafani, hebu fungwa huu. Mwoba itoki huu. Mze, mwombe. Mwombe miyoko. Mze, samani kwa nangwa mwombe. Mwe, samani kwa nangwa mwombe. Toka kwa nangwa mwombe. Mwombe na mwoto kwa nangwa. Samani kwa nangwa mwombe. Baba hako mwizi. Mwombe kwa nangwa mwombe. Ata imu. Tutamalisa mamu bagai wana. Ata mwombe kwa nangwa mwombe. Ata mwombe. Zaidi, anza kutia siku cha nini?
tunaenda nao hapa moja kwa moja tunaubeba. Wewe mogo hii. Bado mogo mzuri. Wapi ndo wajenga kuja? Tutanunuliana tu. Wapi ndo wajenga kuja? Hapo unapumua muoni? Eh? Mogo unapumua. Ndio bada uma na mesha kama kuja ni mogo hii. Huu ni uchafu. Mlete franga ya kufungula dosye. Tunaendelea na vitu vingine. Zangu. Sawa. Leta zako. Huyu. Ndio. Leta zako. Huyu. Ndio. Ni leta zako. Zako. Leta zako franga hapa za dosye. Ni sawa kunyonga. Sasa mkopeshe mzenu. Bao utazileta na andika dosye utazileta. Basi mwani na problemi enu, mista kata maneno mtu. Eba, naleta fesha. Leta fesha mwani. Nama nileta? Haiko mwai. Takufumua mwini. Mwaya mwini. Mwina kwa kasira. Aywa, cha msingi. Na fesha. Yake hiyo. Yake hiyo, sawa. Najua, mwe wote dosye ni mwaya. Sema sasa maneno haraka. Tizo ni ibu inspector. Ubu wana mpiadu hapa ametuibia. Na kisa alituibia ni hivi. Mimi nasema piadu. Piadu. Moja kwa moja mimi nimekuta kwa napiga kilio. Nikamuuliza nani kafa? Basi akaniomba mchango, vitu msaada. Nikampa msaada, badala ya kumpa msaada, basi akaja kunionyesha maneno pumba eti pampum zimepasuka. Ndio nikamwambia, "Mna, huwezi kunibeba pesa yangu kwa line line hivi afu uje kuniambia eti pampum zimepasuka." Hiyo ndio imetuma imesababisha mimi nalia, isitoshe naona nalia. Basi tukakimizana naye, basi moja kwa moja akaniacha. Kwanza ametuma amesababisha mimi kuumia. Basi isitoshi, ubwa mkubwa naye hapa tulikuwa tumekutana wakati nilianza kwenda kumtafuta. Ubwa mkubwa naye nikakuta watu wawili. Afu huyu akasema eti amemuibia pesa ya mpunga. Huyu ni mtunzi wa mpunga. Na ubwa mkubwa naye anauzisha dawa huko dukani. Basi moja kwa moja naye akaja watu walikuwa watu wawili. Akasema leo nimemwibia kumeshapita miezi miwili. Huyu yetu kumeshapita wiki mbili. Sisi na mimi hapo alikuwa ameshanitenga. Basi moja kwa moja tukaenda mpaka kwake. Ndio tukamkuta ameshajificha ndani ya muogo. Tukamleta moja kwa moja mpaka tukaleta muogo
mpaka hapa kwenye mzani kwa niaba kusema tuigawanye. Basi tulipotaka kuanza kugawanya tukaja kuona mtu anatoka ndani kwa mshtuko mkubwa sana tukaanguka. Halafu tukamshika tunamleta sasa kwa mtuoni. Ndio. Na kuna wengine watu ambao wameshakuaibia hapa mtaani. Huyu ameshakuwa mwizi mkubwa sana. Tena anatumia mdomo sana kwa kudanganya wengine kwa kuaibia. Basi ndio hivyo kwa inspector tumemleta hapa kwako. Utukatie mashauri kama wewe inspector. Huyu mama naye ana neno? Mimi ni mpenzi wake. Wewe ni mpenzi wake? Ndiyo. Sawa. Alafu jadu. Sasa, haya maneno hao jamaa wamesema kweli ni uhakika umewaibia mali yao? Chef. Ni uongo mtupu. Tena uongo epesere. Mie siaibia mtu. Huu jamaa alikuja kwangu chef. Aseme ni mwazime mpunga kupanda. Nikapatia mekambi hili. Sawa kia lipisha tu. Aseme hata nipa tena mpunga. Na mudai hakuna. Basi huyu naye baba alikuwa kwangu akanipesha makuta aseme kama tauza nini pale siyu. Naenda mudai yazo akasema aseme ziko kwake. Mimi kufika kwake bibi yake iko mimba tu. Kumbe anifuata kwa nyuma tu akanikamata aseme katrejana. Huyu naye ndo yaseme anatukarusha ulimi tu saa vile joka tu. Sina deni yake. Na ile miogo shefu bongo. Sasa wandugu, pia ndugu yenu amesema ni kweli? Ni uongo mtupu. Uongo wewe unalongosia. Uongo. Sasa wewe mliandikiana? Sasa uko karatasi yenye mliandikiana? Hakuna karatasi hiyo. Sasa wewe uko mtu mwenye ngoa pale wakati alikubeba pesa zako? Hamkuwa mtu wote. Sasa na wewe wakati umpatia vitu vyako kulikuwa mtu? Mimi namfahamu kwa kuwa yeye ni kweli ni kijana wa mtaani. Kwa sababu ulimwaminia. Jefe conscience. Ukamupa pesa zake. Okay. Sasa serikali kiserikali. Kama mtu anakuja kwako kukopa kitu. Kisheria anapaswa kuandika na kutia sahihi. Sasa wewe mlipana vitu hakuna hata sahihi moja. Na ile miongo yenyewe iko wapi? Mlileta hapa? Haioneshi. Miongo? Eh. Imebaki. Sasa ninaona mtafungwa. Kisheria mtafungwa. Kwani mmefanya menace? Chef. Menace article 58 du code pénal ya loi pénale ya République démocratique du Congo. Mlifanya menace. Samani analingia mwangu mimi nataka bomoa. Mlifanya menace. Samani panigo hili. Aba, na mliingia ndani ya chumba. Mjumbe mnakata maneno, mnafungwa leo. Samani bwana inspector. Chumba mtu. Samani bwana inspector. Amande yako 1045. Amande yako 1045. Amande yako 1045. Na sasa mnaingia ndani ya kasho. Samani bwana. Tena nakulipa zabi. Samani bwana inspector. Kwa mimi nakuheshimu sana na wewe huwa ni mmoja wa bunge wa nchi nini? Ndiyo. Basi, istoshi, sheria naona siwe hivyo. Huyu jamaa mtaani hapa kote ameshaibia watu, istoshi. Na wewe umeamua kukata kufanya haya maamuzi eti sisi tutaingia jela. Kwa nini unafanya hayo yote? Naamini mnafanya hayo yote nyinyi wote siku hizi. Unafanya hayo yote. Sababu najua waziri wetu hajaingia. Yule ambaye anaweza kututetea. Kabisa. Manana na tuye. Maana hawajaingia. Okay. Yaani wakipita hayo yote mtayakuna. Sasa wakiingia ndio watakuwa kuvunja sheria. Sio kuvunja sheria. Mtu anafuata sheria. Mtu anaibia watu hivi kabisa mnasema sisi ndio tufunge. Nishapiga sahihi hapa na muhuri na tia. Nayo mnaingia kwenye kasho. Maana sheria zenu wa kushafika hapa. Sisi tunatoka wao. Haya msimame na mwingie ndani. Maana shafika hapa. Na sema maana mimi simuogopi maana hata vuta na kwa yote. Ingia ndani. Ya ndani. Wewe. Sema mwingie ndani. Unatuonea kwa ndani. Maana. Maana kwa hapa tu. Maana mko hapa. Maana iko wapi? Maana. Sasa mzee Piadi, maneno yako hivi. Sasa hivi uende kwako upumzike. Hamna shida yoyote. Wewe uko na sheria kabisa. Wangekuandikia mkanda.
wewe wamekupatia karatasi unaandika mkanda unawaachia unabeba hizo pesa lakini hawana shahidi yoyote anaingia mtu wa mtu mtu wa azeme tu yangekuwa hapa halonifunga yeye naye anafuata sheria maana naye anafuata sheria kama bako madepute kweli bako madepute lakini anafuata sheria maneno haya usiyakamate kama ni mchezo ilikuwa nguvu ilikuwa hatari na bahati yako hukuandika hakuna ndio ungeandika ikiwa umekamata hizo pesa ungeandika ungefungwa kabisa kweli komanda kama mimi nasema bongo nusa mkinywa Mwende na mke wako na hii maneno tafuatilia hadi mwisho. Na tuye atafika hapa na maana atakuya. Na hapa atajije. Kama watakuwa ndani, sawa. Kama watakuwa kore ni wewe huko. Sawa. Mwende na mke wako kunyumba, mwende mwika